Konde ya 87 siku ya leo nikakuja pande 87 basi nikajionea mambo kende inaenda kwa smart kabisa, sababu hivi karibuni tulikuwa tunasikia kuhusiana za watu ama watu 1 2 3 wakisema serikali hii ya mheshimiwa Dr. William Ruto haitaweza kufanya kazi. Lakini sasa wakati nimekuja pande ya 87 nimekuta njia inafanywa vizuri vizuri kabisa, na ndio nikaweza kujiuliza swali kwa moyo na kwa akili, nikajiuliza na sisi tulikuwa tunasema serikali ya Ruto haitaweza kufanya kazi, hii nayo tunasema ni nini? Na kuna place kanjia hivi kanatatiza watu, lakini naona kuna vile wameunda kabarabara hapo kando watapita fiti. Alafu sinaona vizuri hapo hivi kuna matingatinga zinatunya barabara, anapiga ma 1212 sijui ni ma connections za nini kuonesha barabara bado itaendelea, na in due time no stopping itafanyika. Aidha nimesikia kuna issues zinaraisiwa iti barabara ifai kuundwa mchana juu inatatiza shughuli mingi. Lakini nikiangalia ni swala lenye hatuwezi kuchangia sana, itabidi tuambie maoni yako hapo hivyo kwa comment section, tujue kama ni kweli ama inafai kuwe mchana ama usiku.